na Kingi alitoka kidogo akasema yeye hana haja ya chungwa. Lakini baadaye alipoenda kule koo yake ikaanza kumletea shida, akasema chungwa hata kula lakini yale maji ya chungwa anaweza kutumia. Kwa hivyo sisi tunamwalika aje afanyie kampeni baba, lakini ajue kwamba Kilifi ni ODM sipa. Kwa hivyo afanye kampeni ya kule juu kumfanyia kampeni baba, lakini hapa nimeimiliki vizuri na hata asione miujiza. Hapa watu watachaguliwa kupitia ODM sipa wala chama kingine. Kwa hivyo asijidanganye kwa sababu hakuna tofauti ya maji ya chungwa na chungwa. Kama anataka mabadiliko labda yeye mwenyewe atafute rais. Lakini kama anataka hivyo mimi nitamkaribisha kwa nyumba aje aweke mkataba, lakini aongee kuhusu siasa za kule juu. Sasa huko chini aniachie, nitahakisha akitoka katika uongozi tutamlinda vizuri. Kwa sababu gavana atakayeingia atakuwa wa ODM na tutampatia heshima ile ya kuwa ni gavana wa kwanza wa Kilifi. Lakini haiwezi kutudanganya jambo lingine mpya kwa sababu yale yote anaongea hayaingiliani. Sababu anaongea kwamba anataka chama ambacho mambo yake atafuatiliwa vizuri. Anaongea kwamba atafuta rais ambaye atakuwa anasikiza yale mambo. Na mimi niko pale utaangalia tagamo na angalia ile mti wenyewe. Sababu hapa ni kama bibi mkubwa na bibi mdogo. Yule hata ni mwana haramu kwa ufupi. Mimi ni mtoto wa pale nyumbani. Kwa baba atakuwa ananisikiza mimi zaidi. Kwa hivyo yeye mambo yake nitaangalia, msiwe na hofu. Na nataka nimwambie pale alipo kwamba akubali tu kwamba mimi nitaweza kumwakilisha kama ndugu yake, mtu ambaye tumefanya kazi pamoja kwa karibu, mpigia kura mara mbili. Kwa hivyo sina shida na yeye, wacha aje nitamhifadhi, lakini chama hapa Kilifi ni ODM. Sasa niko na watu wanne wanatafuta ugavana. Kila eneo bunge sikosi watu karibu watatu wanne ambao wanako katika kinyang'anyiro cha kutafuta kile kiti cha kuwa wabunge. Sehemu zote za MCA 35 niko na watu wengi wanatafuta nafasi ya kuwakilisha kupitia ODM. Yes, haya anazunguka kutafuta kama anaweza pata candidates wa pa. Na baadhi wale walikuwa hapa wanarudi huko. Na kufikia tarehe 9 mwezi wa pili, hiyo chama chake kitapotea watu wengi zaidi watakuja ODM. Kwa hivyo asipoteze wakati. Asiharibu, kwa sababu vile anavyoenda ni kupoteza umaarufu wake. Aje kwetu tumkaribishe, tutampatia nafasi awe striker. Mimi naweza tu hata naweza kaa bench nimwacha apige strike vizuri. Kazi yangu ni michoro bado tufunge bao. Baba awe rais, viti huko vichukua na ODM. Bas. Na tutamlinda mambo yake. Alitoka akiwa anakuja kwa azimio, lakini mkimuuliza anasema kwamba aliwakilishwa. Labda pengine kama angekuja ningempatia ile kiti nilikuwa nimewekewa, kama alifika hakuna kiti. Lakini atakuja katika ile mkutano ambao tutakuwa nao, pengine kutakuwa na mkutano mwingine ambao utakuwa ni kuleta vyama pamoja na kusikia ruwaza rasmi ya Mheshimiwa Raila Odinga. Pengine atakuja kwa sababu amesema anamuunga mkono Raila Odinga. Lakini juzi nafikiri alifanya mambo ya kinafiki, lakini ataongea na chama chake cha pa kwa nini hakukanyaga kule kama party leader na wenzake walikuwa pale. Ataongea, lakini mimi sina shida kwa sababu hakuja mimi nilikuwa pale Kilifi niliwakilisha. Kwa hivyo mimi ndio kiongozi wake hapa Kilifi wa chama. Ile nyingine ni ana bado hata hajazindua chama chake. Kwa hivyo yeye ana karatasi, tunazungana karatasi kusema ni chama. Kwa hivyo siku akizindua kitakuwa ni chama, alafu tutakuja tutazungumza vizuri. Party leaders walikuwa pale. Tulimwona Gideon Moya akija na kanu yake, lakini yeye hakuwa pale. Kwa hivyo nafikiri alikaa mahali akaangalia akaona kidogo hajafikia. Sasa najua kama una upungufu unakaa kando kidogo. Hii mambo mengine tulikuwa tunataka tuyarekebishe kupitia ile masuala ya BBI, na kama mnavyosikia kwamba BBI bado iko half time, tunangojea ile vile watakavyoamua. Lakini tukimalizana hayo, ipite ama isipite kule kotini, tutajipanga tena ili tuweze kuweka vizuri, kwa sababu tunataka maeneo bunge pia yaongezwe. Pengine yakiongezwa maeneo bunge, tutaweka vizuri sehemu ya utawala, tuweke vizuri maeneo bunge. Kwa mfano hii Malanga wanataka iwe location, si sub location. Sasa hatuwezi sahi kusukuma tayari. Kwa hivyo wabaki vile wako, lakini tutawamiliki kikamilifu kisiasa ili wasiweze kutatizika, kwa sababu kama hivi chifu yule naibu wa chifu wa hapa ndio anashikilia chifu kule Langobaya. Lakini hatuna shida. Kwa mfano akiidhinishwa kuwa chifu, atakuwa ni chifu kweli uko hapa Malanga lakini uko Langobaya. Sasa tutakuwa hatuna neno. Na ukienda upande wa bunge akitaka asainiwe na mbunge wake akiwekwa sahihi, nitamwekea sahihi. Sababu muhimu ni tujue wanakaa namna gani. Hiyo ndio muhimu zaidi.